Kaisha njoo hapa. Wale tuko ndani na tuchunge hizo chuma pale. Taratibu. Taratibu tu. Uri? Na kama tuko hapo nje, njoo tuingie hapa ndani. Oi, hapo hivyo tunataka tu cameraman. Tuteremke, teremke hapo. Wewe jamaa. Wewe toka wewe. Toka. Toka hapo. Utatolewa. Toka tu. Utatolewa. Aya, aya, aya. Pastor Bailey, Pastor Bailey. Ah, Joe. No, no, when you don't get a spam up, what an EK example. Hey, I'm about to go here. Aya, aya, tunasongea. Bruno, umepangana na watu wako mzuri? Aya, sawa, sawa. Pastor Bailey, Pastor Bailey. Mshikilia hapo bwana. Pastor, wacha tukusaidie hapa microphone. Hapa. Aya. Bila kupoteza wakati tutaanza na maombi. Pastor Bailey atatufungulia, then tutaendelea na procedure yenye ambayo imetuleta hapa, si ndio? Haya, Pastor, karibu. Bwana asifiwe Kristo. Salamu alaykum. Haya, tuamini Mungu, tuombe. Baba, tumekuja mbele zako. Wewe ni Bwana mwema, Mungu usiyeshindwa. Asante kwa kutuletea kikao hii Bwana, kwa minajili ya mradi huu ambao Bwana tunakuja leo na mheshimiwa kwa kuiangalia nafasi hizi. Asante kwa viongozi walio hapa. Utusaidie Bwana na hekima yako katawale Bwana. Tumekuwa tukilia Bwana utupatie mradi wa kutunufaisha, na tumekuona Bwana. Tunaomba shughuli hii Bwana uwe na amani na iwe na uwazi. Unuliwe na ubarikiwe. Nimeomba na kuamini, na mtu anayependa Yesu aseme amen. Amen. Pigia kwa kuvia changu basi. Asante sana Pastor Bailey. Wakaji wa Bondeni, yani loa biashara Kivumbini.